Jambo na habari za asubuhi wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kivu News Info popote pale mlipo. Tunawakaribisha tena kuungana nasi katika matangazo yetu ya asubuhi leo, ikiwa ni tarehe 8 za mwezi wa 6 mwaka 2026. Tukianza pamoja siku hii ya kwanza wiki, siku ya Jumatatu, tukiwa na matumaini mapya, nguvu mpya na dhamira kuendelea kuletea habari sahihi za kweli na kwa wakati wote kutoka ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi katika matangazo yetu ya asubuhi leo tutakuletea habari mbalimbali ikiwemo hali ya usalama mashariki mwa nchi, habari za kisiasa, uchumi pamoja na habari za kijamii. Basi endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa matangazo yetu ya asubuhi ya leo, na kutukujuza ni Kivu News Info kila siku. Tuendelea kuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kama ilikuwa ndo mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi kabla ya chochote kile ningekuomba na kusiku kitu kimoja. Hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare, na kwa lugha unasema kujabone kweme vile na kupartaje kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama taruta kama umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazungumzo yetu kila siku tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Langu jina mimi ni Telo Jelonga, basi nakualika kuna mimi mwanzo hadi mwisho wa matangazo yetu ya asubuhi ya leo. Nani Kivu News Info, sauti ya wananchi, basi karibu tukupashe. Wakazi wanaona Makwanga katika kundi la Bayuku ndani ya utawala wa jadi la Babila Bakwanga ulani Mambasa mkoani Turu wamekumbwa tena na shambulio la mauaji linalodaiwa kutekelezwa na wasi wa ADF siku ya Jumamosi tarehe 7 Juni mwaka 2026. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na mashirika ya kutetea haki za binadamu, watu wale wamepoteza maisha katika shambulio hilo, akiwemo mwananchi mmoja pamoja na mwanajeshi wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu wengine wanne wametekwa nyara, akiwemo wanawake 3 na mwanaume mmoja. Mbali na mauaji hayo na utekaji nyara, washambuliaji pia walichoma moto nyumba moja na makazi na kupora kabisa maduka 3 ya biashara, jambo ambalo limeacha familia nyingi katika hali ngumu ya maisha, huku hofu ikiendelea kutanda miongoni mwa wakazi wa eneo hilo. Shirika lisilo la serikali la kutetea haki za binadamu Protection Plus limelaani vikali tukio likisema kuwa ni mwendelezo wa vitendo vya ukatili vinavyoendelea kuathiri maisha wananchi wasiokuwa na hatia katika wilaya ya Mambasa. Shirika hilo linasema kuwa hali ya usalama katika eneo inaendelea kuzorota licha ya juhudi mbalimbali zinazofanywa na vikosi vya ulinzi na usalama. Kupitia taarifa yake, Protection Plus limetoa wito kwa mamlaka za kitaifa pamoja na vyombo vya ulinzi kuongeza operesheni za kijeshi na hatua za ulinzi za wananchi ili kuzuia mashambulizi mengine yanayoweza kutokea katika maeneo mbalimbali ya Mambasa na viunga vyake. Shirika hilo pia limehimiza kuwepo kwa mikakati madhubuti ya haraka na kudumu kwa lengo la kukomeza kabisa kundi la ADF ambalo limekuwa likihusishwa na mauaji, utekaji nyara pamoja na uporaji katika sehemu kadhaa za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akizungumzia tukio hilo, mtetezi wa haki za binadamu na mwezeshaji wa shirika la Protection Plus Bwana John Vuleverio Musombelo amesema kwa wananchi hawawezi kuendelea kuishi katika mazingira ya hofu, mauaji na utekaji nyara. Amesitiza kwa wakati umefika kwa mamlaka husika kuchukua hatua kali na zenye matokeo kurejesha amani na usalama wa wananchi. Shambulio linaongeza idadi ya matukio ya ukosefu wa usalama ambayo yamekuwa yakiripotiwa mara kwa mara katika wilaya Mambasa, eneo ambalo kwa miezi kadhaa sasa inaendelea kukumbwa na mashambulizi ya makundi yenye silaha, hali inayosababisha vifo vya raia, uharibifu wa mali na kuongezeka kwa idadi ya watu wanaolazimika kuyahama makazi yao kwa sababu ya hofu ya usalama. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limetangaza kuimarisha operesheni zake za kijeshi dhidi ya wasi wa ADF katika wilaya Wata mkoani Owele, huku likiwataka wananchi kuepuka kwa muda kutumia barabara Isiro Mungebere kutokana na kuendelea kwa operesheni za msako dhidi ya kundi hilo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jeshi siku ya Ijumaa, operesheni dhidi ya ADF zimekuwa zikiendelea kwa wiki 6 sasa katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Watasa. FARDC inasema kwa katika kipindi hicho vikosi vyake vimefanikiwa kuwashambulia wasi hao na kusababisha hasara kubwa za kibinadamu na kijeshi. Jeshi linaeleza kuwa kutokana na mashinikizo ya operesheni hizo, wasi wa ADF wamelazimika kubadili mbinu zao za mapigano. Badala ya kusalia katika makundi makubwa, sasa wanadaiwa kusambaa katika vikundi vidogo vinavyohama kutoka eneo moja hadi jingine, hasa kuelekea kwenye vijiji vya barabara vinazotumiwa na wakulima kwa shughuli za kilimo,
na biashara. Kutokana na hiyo, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza kuanzia rasmi Jumamosi tarehe 6 Juni operesheni za kina na msako inayolenga kusafisha kabisa maeneo yanayoshukiwa kuwa na uwepo wa waasi hao. Operesheni hiyo inahusisha utafutaji wa maficho ya adui katika misitu, vijiji vya maeneo na pembezoni ambavyo vinaweza kutumiwa kama sehemu za kujificha. Ili kuhakikisha usalama wa wananchi wakati wa operesheni hizo, jeshi limetaka wakazi wa Wata pamoja na wasafiri wanaotumia barabara hiyo Isiro Mungebere kusitisha kwa muda safari katika eneo hilo. Ingawa barabara hiyo ni muhimu kwa usafirishaji na bidhaa, biashara na mawasiliano kati ya maeneo mbalimbali au Uwele, jeshi limesitiza kuwa hatua hiyo ni ya muda na inalenga kuzuia madhara ambayo yanaweza kupata raia wakati wa mapambano dhidi ya waasi. Jeshi limefafanua kuwa tahadhari hiyo inahusu hasa sehemu kati ya Mungebere na maeneo jirani yanayoguswa na operesheni hizo za kijeshi. Wananchi wanatakiwa kufuata maelekezo ya vyombo vya usalama na kuepuka maeneo ambayo yameainishwa kuwa hatari ya kiusalama. Wakati huo, FARDC imeomba ushirikiano wa karibu kutoka kwa wananchi kwa kutoa taarifa kuhusu watu wasiojulikana, mienendo ya kutatanisha harakati zote zinazoweza kuhusishwa na uasi wa ADF. Kwa mujibu wa jeshi, ushirikiano wa wananchi umekuwa muhimu katika kufanikisha operesheni za kijeshi na kusaidia kuwalinda raia dhidi ya mashambulizi. Hali ya usalama katika mkoa wa Uwele inaendelea kuwa chanzo cha wasiwasi tangu kuonekana wapiganaji wa ADF katika baadhi ya maeneo ya mkoa huo. Mashambulizi na vitisho vinavyohusishwa na kundi hilo vimesababisha maelfu ya wananchi kuyakimbia makazi yao wakihofia usalama wao. Kwa mujibu wa mamlaka za mkoa wa Uwele, zaidi ya watu 22,000 wameondoka katika vijiji mbalimbali kutokana na hali ya ukosefu wa usalama. Wengi wao wameelekea katika maeneo yanayoonekana kuwa salama zaidi, huku wengine wakipata hifadhi katika vituo vya muda vinavyoandaliwa na serikali pamoja na mashirika ya misaada. Mji wa Isiro pekee umepokea takribani watu 7,000 waliokimbia makazi yao katika siku za hivi karibuni. Watu hao sasa wanaishi katika mazingira magumu ndani ya shule, makanisa na maeneo mengine ya muda yaliyotengwa kwa ajili ya kuwahifadhi. Serikali ya mkoa imekuwa ikijaribu kutoa msaada wa kibinadamu kwa wasirika hao, hususan chakula na mahitaji muhimu za msingi. Hata hivyo, viongozi wa eneo pamoja na mashirika ya misaada wameeleza kuwa hali ya maisha kwa wakimbizi inaendelea kuwa ngumu kutokana na ongezeko la idadi ya watu wanaowasili kila siku na uhaba wa rasilimali zinapohitajika kuwahudumia. Wakazi wa Uwele wanaendelea kutumaini operesheni zinazoendelea na FARDC zitaleta matokeo chanya kwa kuwarejesha usalama na kuwezesha maelfu ya watu waliokimbia makazi yao kurejea nyumbani kwa amani. Wakati huo, jeshi linaendelea kusisitiza kuwa mapambano dhidi ya ADF yanaendelea hadi pale tishio lilo litakapodhibitiwa kikamilifu katika eneo hilo. Kufuatia shambulio lilotokea katika maeneo ya Matiba na Pekaduze ndani ya sekta ya Mbao ambako waasi wa ADF wanadaiwa kuwaua raia 2 na kuchoma pikipiki 3, mmoja ya mwanaharakati wa kiraia kutoka eneo hilo ametoa ujumbe wa kuhimiza wananchi kuendelea kuunga mkono jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Akizungumza kupitia ujumbe umesambaa kwenye mitandao ya kijamii, mwanaharakati amesema kuwa ni muhimu kutambua juhudi zinazofanywa na jeshi katika mapambano dhidi ya waasi wa ADF. Amesema kwa vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vinaendelea na operesheni za na kuwasaka waasi hao katika maeneo mbalimbali ili kurejesha usalama kwa wananchi. Kwa mujibu wake, wananchi wanapaswa kuendelea kushirikiana na vyombo vya ulinzi kwa kutoa taarifa kuhusu harakati zote za kuwatatanisha au uwepo wa watu wanaoshukiwa kuwa waasi. Ameeleza kwa ushirikiano kati ya wananchi na jeshi ni moja ya silaha muhimu katika kuhakikisha mafanikio ya operesheni zinazoendelea. Mwanaharakati pia amekumbusha taarifa ambazo zimekuwa zikisambazwa katika baadhi ya mitandao na majukwaa mbalimbali zidai kuwa jeshi la serikali hajachukua hatua yoyote baada ya mashambulizi hayo. Amesema taarifa hizo hazionyeshi hali halisi ilivyo uwanjani, kwani operesheni za kijeshi zinaendelea katika maeneo husika. Alifafanua kuwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC linaendelea kufanya doria, misako na operesheni za kiusalama kwa lengo la kuwabaini na kuwakamata waasi wa ADF popote pale wanapojificha. Hivyo ametaka wananchi kutopotoshwa na taarifa ambazo zinaweza kuvunja moyo wa vikosi vya usalama ili kupunguza imani ya wananchi kwa jeshi lao. Amesitiza kuwa wakati huu ni wa changamoto za kiusalama, ni muhimu kwa wananchi kuendelea kuwaunga mkono wanajeshi wanaopambana mstari wa mbele kwa ajili ya kulinda maisha ya raia na mali zao. Ameongeza kuwa ushindi dhidi ya makundi yenye silaha unahitaji mshikamano kati ya wananchi na jeshi la serikali. Kwa kumalizia, mwanaharakati ametoa wito kwa wakazi wa Mbao na maeneo jirani kuendelea kuwa macho, kuripoti harakati zote zinazotia shaka kwa vyombo vya usalama na kuunga mkono juhudi za kijeshi katika kurejesha amani na usalama katika eneo hilo. Jambo wa ndugu, na nataka kuwajulisha kama jeshi kunafanya kazi. Tokea siku adui alifika Mbao,
tuko tunafuata nyayo ya jeshi porini. Hapa tumetoka Matiba, tumetoa mwili ya baba zetu ambao walikufa kule, mwili 2. Tulipotokea kwenye kilomita 5 tulipata habari ya kusema adui anavuka kilomita 11. Tumetoka hako atuka nusome bia avec les militaires. Mwenye hata anaweza sema wasoda biko banafanya kazi iko ana ternir image ya armée vraiment, mais sinon jeshi kunafanya kazi, kunafuata nyayo ya adui. Tuwaunge tu mkono, tuwafanyie habari kwa haraka kusudi tuweze kushika huyu adui ambaye anataka kutatiza tena ngambo zetu za Mbau, Wicha, hata Maimoya, Eringeti kule. Askofu wa jimbo Katoliki la Butembo Beni Sikulu Paluku ametoa wito kwa viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweka mbele swala la amani na usalama kwa wananchi badala ya kujikita katika mjadala wa mabadiliko ya katiba, wakati maeneo mengi ya nchi yanaendelea kukumbwa na machafuko na mauaji ya raia. Katika ujumbe wake uliotolewa siku ya tarehe 3 Juni, askofu huyo Sikuli amesema kuwa hali ya usalama mashariki mwa nchi inaendelea kuzorota siku hadi siku, huku wananchi wengi wakipoteza maisha, wengine wakijeruhiwa na maelfu ya kulazimika kuyama makazi yao kutokana na mashambulizi ya makundi yenye silaha. Kiongozi wa kanisa Katoliki amelaani vikali mauaji yanaendelea kuripotiwa katika maeneo ya Beni, Mbau, Biakato na Makumo ambako raia wengi wamekuwa wahanga wa mashambulizi yanayohusishwa na uasi wa ADF. Amesema kuwa leo inaendelea kuwatia hofu wananchi ambao kwa miaka mingi wamekuwa kisubiri kurejea kwa amani na utulivu katika maeneo yao. Kwa mujibu wa askofu huyo, wakati ambako familia nyingi zinaendelea kuomboleza wapendwa wao waliouawa au na wengine kuishi katika mazingira ya hofu, mjadala kuhusu mabadiliko ya katiba uonekani kuwa jibu la matatizo ya haraka yanayowakabili wananchi. Amesisitiza kuwa kipaumbele kikubwa kwa sasa kinapaswa kuwa kurejesha usalama katika maeneo yote yanayokabiliwa na migogoro. Askofu Sikulu amemwelezea ujumbe maalumu Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akimtaka kuhakikisha kuwa amani, usalama na ulinzi wa maisha ya wananchi vinakuwa vipaumbele vya juu vya serikali. Amesema wananchi wanatarajia kuona hatua madhubuti za kukomesha mauaji, utekaji nyara na mashambulizi yanaendelea katika sehemu mbalimbali za nchi. Ametaka wabunge na maseneta kutangulia maslahi ya wananchi katika maamuzi yao badala ya kuongozwa na maslahi ya kisiasa. Kwa mujibu wake, kiongozi waliochaguliwa na wananchi wanapaswa kusikiliza kilio cha watu wanaoteseka kutokana na ukosefu wa usalama na kutumia nafasi zao kutafuta suluhisho la matatizo hayo. Katika ujumbe wa askofu huyo pia amevitaka vikosi vya ulinzi na usalama kuongeza juhudi na ufanisi katika kazi za kulinda raia. Amesema wananchi wanahitaji kuona matokeo halisi ya operesheni za kijeshi kupitia kupungua kwa mashambulizi na kurejea kwa amani katika maeneo yaliyokumbwa na vurugu. Vile ametoa wito na tahadhari dhidi ya kile alichokiita matumizi ya kisiasa na matatizo ya wananchi. Ameonya kwa viongozi na makundi mbalimbali dhidi ya wanaotumia wananchi kwa maslahi ya kisiasa wakati wanapitia kipindi kigumu cha ukosefu wa usalama. Badala yake amehimiza uwajibikaji, umoja na mshikamano katika kutafuta suluhisho la changamoto zinazokabili nchi. Askofu Sikule ametoa wito kwa wananchi kuendelea kuwa watu na ukomavu wa kiraia, kuepuka uchochezi na kushiriki katika juhudi za kujenga amani. Amesisitiza kuwa mustakabali wa taifa unategemea uwezo wa viongozi na wananchi kufanya kazi pamoja kwa ajili ya kulinda umoja wa taifa. Mwisho, kiongozi wa kidini amesisitiza umuhimu wa kulinda amani, haki, uhuru wa taifa la mipaka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amesema kuwa taifa lenye amani na usalama ndio linaloweza kuendelea na kujenga maendeleo kwa wananchi wake. Kauli ya askofu wa Beni Butembo inakuja wakati ambako mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kukabiliwa na changamoto kubwa za kiusalama, huku mashambulizi ya makundi yenye silaha yakiendelea kusababisha vifo vya raia, uharibifu wa mali na ongezeko la watu wanaokimbia makazi yao katika mikoa ya Kivu Kaskazini, Kusini na maeneo mengine ya nchi. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia amri kuu ya jeshi la FARDC imemteua afisa mkuu mpya kuongoza mkoa wa Ituri, eneo ambalo limekuwa likikumbwa na changamoto kubwa za kiusalama kwa muda mrefu. Uteuzi huu unamweka rasmi Meja Jenerali Kasongo Mulumba Bakota Gabi kama gavana wa kijeshi wa Ituri. Afisa ni miongoni mwa maafisa wa jeshi wenye uzoefu mkubwa, akiwa amedumu kwa zaidi ya miaka 36 ndani ya jeshi la taifa. Alijiunga na jeshi la zamani la Zaire mwezi Juni mwaka 1990 na tangu wakati huo amepitia hatua mbalimbali za kijeshi na nizamu, uaminifu na kujituma katika utumishi wa nchi. Kwa mujibu wa historia yake ya kijeshi, Meja Jenerali Kasongo ni askari wa vitendo zaidi
kuliko urizia pekee. Amejikita sifa kama afisa anayependa kazi uwanjani, hasa katika maeneo operesheni za ujasusi wa kijeshi, ambako amehusika moja kwa moja katika mipango na utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kijeshi ndani ya nchi. Licha ya kuwa mwanajeshi wa muda mrefu, pia na taaluma ya elimu ya juu, anashikilia shahada ya kwanza katika mahusiano ya kimataifa, jambo linalompa uwezo wa kuelewa masuala ya diplomasia pamoja na masuala ya usalama katika ngazi ya kitaifa na kimataifa. Katika safari yake ya kijeshi amepitia mafunzo mbalimbali ya kitaaluma ya kijeshi. Alisomea katika shule ya mafunzo ya maafisa wa jeshi EFO, ambao baadaye alibadilishiwa kuwa chuo kikuu cha kijeshi. Baadaye aliendelea na mafunzo ya ngazi za juu na uongozi wa kijeshi katika kituo kikuu cha amri ya uongozi wa majeshi. Pia amepata mafunzo ya juu ya kimkakati na ulinzi katika chuo cha mafunzo ya juu cha ulinzi na kimkakati. Zaidi ya mafunzo ya ndani ya nchi, aliwahi pia kupata mafunzo kupitia nchi za nje, ikiwemo Zimbabwe, ndani ya chuo cha kijeshi pamoja na mataifa mbalimbali ya kijeshi. Mafunzo yamechangia kumjenga kama afisa mwenye uwezo mpana wa kimkakati na kiutendaji. Katika hatua mbalimbali za matumishi wake, amedumu katika nyazifa tofauti za kijeshi, kuanzia afisa mdogo hadi kufikia ngazi ya juu ya uongozi. Amewahi kuwa kamanda wa batalioni, afisa wa operesheni za ujasusi, afisa wa ugavi wa kijeshi, pamoja na nafasi nyingine muhimu ndani ya makao makuu ya jeshi. Pia amewahi kuongeza maeneo tofauti ya kijeshi nchini, akihudumia Kinshasa, Bukavu, mkoa wa Equateur na maeneo mengine ya kimkakati. Uzoefu huu mpana umempa uelewa mkubwa wa hali halisi ya kiusalama katika maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mbali na hilo, Meja Jenerali Kasongo anajua lugha kadhaa, zikiwemo Kifaransa, Kiingereza pamoja na lugha 4 za kitaifa. Uwezo huu wa mawasiliano unatarajiwa kumsaidia sana katika kuwasiliana na jamii mbalimbali za Ituri, eneo ambalo lina makabila na changamoto tofauti za kijamii na kiusalama. Kuhusu majukumu yake mapya, gavana huyo wa kijeshi ameeleza dhamira yake ya kurejesha amani na utulivu katika mkoa wa Ituri. Amewataka wakazi wa kuwa kipaumbele chake na kuimarisha mamlaka dola, kushirikiana na wananchi katika kulinda usalama na kuhakikisha kwamba maeneo yote yanarejea katika hali ya amani. Amesisitiza umuhimu wa kuunda mazingira salama na kuvutia kwa uwekezaji kusaidia maendeleo ya kiuchumi na wa mkoa huo unaokumbwa na changamoto za muda mrefu na migogoro ya machafuko. Uteuzi unaonekana kuwa sehemu ya juhudi za serikali za kuimarisha uongozi wa kijeshi katika maeneo tete ya mashariki mwa nchi, huku matarajio yakiwa ni kuona mabadiliko chanya ya kiusalama katika Ituri katika siku zijazo. Daraja la Ituri 2 liko katika barabara ya kitaifa namba 44 inayounganisha mji wa Mombasa katika jimbo la Ituri na miji wa Beni katika Kivu Kaskazini. Limeanguka tena siku ya Jumapili tarehe 7 Juni, ikiwa ni miaka miwili tu baada ya kufanyiwa ukarabati. Swali limetokea katika mazingira yanayoendelea kuzua wasiwasi mkubwa kwa wakazi na wasafiri wanategemea barabara hiyo muhimu kwa usafirishaji na watu na bidhaa kati ya majimbo ya Ituri na Kivu Kaskazini. Daraja hilo limekuwa moja njia kuu za mawasiliano na kiuchumi na kijamii kati ya maeneo hayo mawili, hivyo kuanguka kwake kumeleta hasara kubwa kwa shughuli za kila siku za wananchi. Kwa mujibu wa taarifa za awali, hakuna maelezo ya kina yaliyotolewa kuhusu chanzo cha kuanguka kwa daraja hilo, lakini wakazi wa eneo wanasema kuwa hali ya miundombinu ilikuwa tayari imeanza kuonyesha dalili za udhaifu kutokana na matumizi makubwa ya hali ya hewa na iliyotabirika mara kwa mara. Kuanguka kwa daraja hilo kunatarajiwa kusababisha usumbufu mkubwa kwa usafiri, ambako magari, pikipiki na wasafiri wa kawaida watakosa njia mbadala ya haraka ya kufika katika maeneo ya Mombasa, Beni na vijiji vinavyounganishwa na barabara hiyo ya taifa namba 44. Hali hii pia inaweza kuathiri biashara na usambazaji wa bidhaa muhimu katika maeneo hayo. Fuatia tukio hilo, asasi za kiraia Nouvelle Société Civile Congolaise kupitia mwakilishi wake Jospin Paluku Mboa imetoa wito kwa mamlaka za serikali kuchukua hatua za haraka na za kudumu ili kukabiliana na tatizo hilo la miundombinu. Shirika hilo la Nouvelle Société Civile imetaka serikali kuhakikisha kuwa daraja jipya linajengwa kwa kufuata viwango vya kisasa na vya uhandisi wa kiraia, likitumia vifaa imara vinavyoweza kuhimili shinikizo la hali ya hewa pamoja na msongamano wa magari unaozidi kuongezeka katika eneo hilo. Kwa mujibu wa asasi hiyo,
kujengwa kwa daraja lenye ubora wa juu kusaidia kuzuia matukio ya mara kwa mara ya kuporomoka kwa miundombinu ambayo amekuwa akileta madhara kwa kiuchumi wa eneo hilo na usalama wa wasafiri. Wananchi wa maeneo ya Ituri na Kivu Kaskazini wanaeleza hofu yao kutokana na tukio hilo, wakisema kuwa kuanguka kwa daraja hilo si tu kukwamisha safari bali kunaweza kuongeza gharama ya usafiri na kupunguza kasi ya maendeleo na kiuchumi katika ukanda huo. Wito mkubwa sasa unaelekezwa kwa mamlaka za kitaifa na za mkoa kuhakikisha kwa tathmini ya haraka inafanyika ili kubainia hali halisi ya barabara na kupanga ujenzi wa daraja jipya litakalodumu kwa muda mrefu. Wakati huo wasafiri wanatakiwa kuwa waangalifu na kufuata maelekezo ya vyombo vya usafiri na usalama hadi suluhisho la kudumu litakapopatikana. Kanisa la Kristo nchini Kongo SSC limekutana katika kikao chake cha 66 cha dharura kilichofanyika siku ya jana tarehe 7 Juni mjini Kinshasa, ambako limejadili hali ya kisiasa na mchakato wote unaohusiana na uwezekano wa mabadiliko ya katiba katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika tamko lake rasmi, SSC limesema kuwa iwapo kuna mpango wote wa kufanya marekebisho ya katiba katika mazingira ya sasa nchi, lazima mpango huo uzingatie uwepo wa mazingira ya kitaifa yanayojumuisha pande zote yenye amani na bila migawanyiko. Kanisa hilo limeeleza kuwa misingi huo ni muhimu kwa mujibu wa vifungo vya katiba vya nchi, hususan kifungo cha 5, 218, 219 na 222 vinavyoelekeza taratibu na misingi ya mabadiliko ya katiba. SSC inaendelea kusisitiza kuwa mchakato wote wa kitaifa wenye mguso mkubwa kama katiba hauwezi kufanyika kwa mafanikio bila ushirikishaji mpana wa wananchi na wadau wote wa kisiasa na kijamii. Kwa mujibu wa kanisa hilo, ni muhimu kuhakikisha kuwa hakuna upande unaoachwa nyuma ili kuepuka migogoro au migawanyiko wa kitaifa. Katika msimamo wake, SSC imestaka vyama vya kisiasa nchini humo kurudi kwenye mazungumzo ya kitaifa na kidemokrasia na jumuishi katika njia bora zaidi ya kutatua tofauti ziliopo. Kanisa limesema kuwa mazungumzo ni njia ya msingi na kujenga uelewano wa kupata suluhisho la kudumu kwa changamoto zinazokabili taifa. SSC imekumbusha kuwa umuhimu kufuata mapendekezo na maazimio ya kimataifa yanayohusu amani na utulivu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yametaja maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa namba 27, 73 na namba 2808 pamoja na maazimio ya Umoja wa Afrika na Umoja wa Ulaya kama marejeo muhimu katika kuhakikisha nchi inaendelea katika njia ya amani. Kanisa hilo limekumbusha pia makubaliano ya kimataifa yaliyofanyika Washington na Doha, ikitiza kuwa makubaliano hayo yanapaswa kuzingatiwa kama sehemu ya juhudi za kurejesha utulivu na kuzuia migogoro ya kisiasa na kijeshi katika eneo la mashariki mwa nchi. Akizungumza kwa niaba ya SSC, msemaji wa taasisi hiyo ametoa ujumbe wa amani akisema kuwa taifa linapaswa kujenga madaraja badala ya kuweka kuta kati ya wananchi wake. Kauli hiyo inaelezwa kama wito wa kuimarisha umoja wa kitaifa na kuondoa misimamo inaweza kusababisha migawanyiko. Amesema kwa moyo wa kuvuka tofauti za kisiasa na kijamii, Wakongo wanaweza kukaa pamoja na kupata suluhisho la pamoja litakalokubalika na pande zote. Ameongeza kuwa mazungumzo ya kweli na yenye kujenga ndiyo njia pekee ya kuhakikisha mustakabali bora wa taifa. SSC imesisitiza kuwa mustakabali wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unategemea uwezo wa viongozi na wananchi wake kwa kushirikiana na misingi ya amani, kuheshimiana na kujitolea kwa ajili ya maslahi ya taifa nzima. Kauli ya Kanisa la Kristo nchini Kongo linakuja katika kipindi ambacho mdala wa kisiasa nchini unaendelea kuwa na hisia kali, huku wadau mbalimbali wakitoa maoni tofauti kuhusu uwezo wa au mwelekeo wa mchakato wa kisiasa na masuala ya kikatiba. 2. Des réformes constitutionnelles. L'Église du Christ au Congo estime qu'une initiative de réforme constitutionnelle dans le contexte actuel doit impérativement répondre à l'exigence d'un cadre national inclusif et apaisé, conformément aux dispositions des articles 5, 218, 219 et 220 de la Constitution. Fort de ces évidences, l'Église du Christ au Congo appelle les partis à recourir à la sagesse divine, confère 1 Roi 3, 16 à 28, et aux valeurs ontologiques africaines de l'arbre à palabre. Le dialogue
démocratique national et inclusif reste la voie idoine dans ce contexte précis, conformément aux résolutions 2773 et 2808 du Conseil de sécurité des Nations Unies, les résolutions de l'Union africaine et de l'Union européenne, ainsi que des accords de Washington et de Doha. Nous sommes un peuple uni par le sort et dans l'effort pour l'indépendance. C'est notre hymne national. Nous avons un beau et riche pays que Dieu nous a donné. Ne construisons pas des murs, mais jetons des ponts. Demandons à Dieu de faire de nous des artisans de réconciliation. Là où la méfiance a fermé la route, que le Seigneur ouvre le chemin. Là où l'histoire a laissé des blessures, que le Seigneur suscite des gestes de guérison de la mémoire collective. Ensemble, par un esprit de dépassement de soi et de dialogue constructif, nous pouvons trouver des solutions consensuelles et durables pour le bien de notre peuple. Psaume 133 et Matthieu 5, 1 à 12. Puisse l'Éternel bénir nos autorités. Puisse l'Éternel bénir son peuple. Puisse l'Éternel consoler toutes les familles éplorées dans les 3 provinces pendant ce dur moment que traverse notre pays. Puisse l'Éternel construire la paix durable et restaurer l'unité. Msanii wa muziki kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Fally Ipupa ametunukiwa heshima kubwa ya kitaifa kwa kupewa cheo cha Chevalier de l'Ordre National du Léopard pamoja na medali ya dhahabu ya ustahiki katika sanaa, sayansi na fasihi. Hafla hiyo imefanyika mjini Kinshasa na kuongozwa na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi, ambako viongozi mbalimbali wa serikali, familia na wasaidizi wake walihudhuria. Akipokea tunzo hiyo, Fally Ipupa ameshukuru serikali na kusema kuwa hiyo siyo heshima yake pekee, bali ni ya muziki na utamaduni wa Kongo kwa ujumla. Amesema mafanikio yake yametokana na kazi kubwa, nidhamu na uvumilivu katika safari yake ya zaidi ya miaka 12. Pia amehimiza vijana kuendelea kuamini ndoto zao bila kukata tamaa, akisema mafanikio yanawezekana kupitia juhudi na kujituma. Alitumia tukio hilo kuwakumbusha wananchi wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaendelea kukabiliwa na machafuko, akitoa wito wa kurejea kwa amani. Tunzo inachukuliwa kama udhibitisho wa mchango wake mkubwa katika kukuza muziki na utamaduni wa Kongo duniani. C'est avec une profonde émotion et immense gratitude et une grande humilité que je me tiens devant vous aujourd'hui pour recevoir cette haute distinction de la République. Je mesure pleinement l'honneur qui m'est fait, étant élevé au grade du chevalier de l'Ordre national du Léopard et en recevant la médaille d'or du mérite des arts, sciences et lettres. Je voudrais avant tout exprimer ma sincère reconnaissance à son Excellence, Monsieur le Président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, pour cette marque de confiance et d'estime. Excellence, Monsieur le Président de la République, en honorant ma personne, c'est la musique congolaise que vous avez célébrée. C'est la culture de notre pays que vous placez au rang qu'elle mérite. Je suis congolais, je suis un enfant de Kinshasa, je suis un enfant de Bandalungwa. Comme tant d'autres jeunes Congolais, j'ai grandi avec mes rêves, avec des rêves plus grands que mes moyens. J'ai grandi dans les rues de cette ville qui m'a tout donné. Son énergie, sa créativité, sa force et son courage. À cette époque, personne ne pouvait imaginer que le jeune garçon passionné de musique que j'étais se retrouverait un jour en ces lieux, devant la plus haute autorité de mon pays, pour recevoir l'une des plus prestigieuses distinctions de la République. Mon parcours n'a pas toujours été facile.
Il est le résultat d'une vision, de fruits des sacrifices, de doutes, de travail acharné, de discipline et de persévérance. J'ai connu des longues répétitions, des voyages difficiles, des scènes modernes avant d'en faire de plus grandes. J'ai appris à tomber et à me relever. J'ai appris que le talent seul ne suffisait pas et que le succès était avant tout une école de patience et de travail acharné. Si je suis ici aujourd'hui, c'est grâce à Dieu, grâce à ma détermination, grâce à ma famille, grâce à mes collaborateurs et surtout grâce à ceux qui ont cru en moi lorsque le chemin pourtant droit semblait encore incertain. Mais aussi grâce au peuple congolais, ce peuple extraordinaire qui m'a accompagné depuis plus de 20 ans. Mon émotion est forte. Elle est si forte que mes pensées vont vers mes parents qui m'ont quitté trop tôt. Mon père Faustin Ipupa Ebamba, ma très chère mère Monique Bolotou Limbo, qui auraient été fiers de leur fils. Excellence, Monsieur le Président de la République, aujourd'hui je voudrais que cette cérémonie soit un message d'unité, car l'art n'a ni frontières, ni province, encore moins une apparence tribale, mais plutôt il rassemble et unit ce qui est dispersé. Il crée des ponts là où d'autres voient des murs. Je dédie donc cet honneur à tous les artistes de la République démocratique du Congo. Musiciens, écrivains, peintres, danseurs, sculpteurs, cinéastes, humoristes, stylistes, photographes et tous ceux qui ne sont pas forcément cités ici. Enfin, permettez-moi d'adresser un message à la jeunesse congolaise. Ne laissez jamais les circonstances définir vos limites. Ne cessez jamais de croire en vos rêves. Le chemin peut être long, mais avec le travail, la discipline, le respect et la foi, les rêves les plus audacieux peuvent devenir réalité. Je suis la preuve vivante qu'un enfant de Bandalungwa peut porter les couleurs du Congo sur les plus grandes scènes du monde, tout en restant profondément attaché à sa culture, à sa terre et à son peuple. Aujourd'hui, je reçois cette distinction avec humilité. Je la reçois avec reconnaissance. Je la reçois surtout comme une responsabilité supplémentaire, celle de continuer à servir la culture congolaise, à promouvoir l'excellence. Je dédie particulièrement celle de continuer à servir la culture congolaise, à promouvoir l'excellence et à contribuer au rayonnement de notre beau pays. Je dédie particulièrement cet honneur qui m'est fait au retour de la paix à l'est du pays. Vive l'unité nationale, vive la culture congolaise, vive les artistes congolais, vive la République démocratique du Congo et vive les warriors. J'en profite pour... j'ai ramené un petit cadeau pour le président de la République. Donc c'est le seul disque de platine de l'histoire de la musique congolaise. C'est le seul disque de platine certifié d'un album Rumba, qui est mon album Formule 7. Donc j'ai l'honneur de le dédier à notre président. Merci beaucoup, si vous me permettez.
Na ni kufikia hapa ndipo tunahitimisha matangazo yetu ya asubuhi ya leo kwa tarehe 8 Juni mwaka 2026 kupitia Kivu News Info. Na vile vile tunaendelea kujuza kwamba Kivu News Info kila siku tunaendelea kuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kama ndio ilikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi kabla ya kuondoka tungekuomba na kusema kitu kimoja, hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare, na kwa lingine unasema kujabone kwa vile vile na kupartager kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama taruta kama umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazumuni yetu kila siku shamba kuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Hivyo basi unaendelea kutuandikia na kutujuza unatusikiliza kwa sehemu gani, naondoka tuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Langu jina mimi ni Telogen Longa, sina la ziada la tuacha, niendelee kutakia asubuhi njema mafanikio tele katika shughuli zako za kila siku. Basi acha niendelee kuambia bye bye na asubuhi njema vile vile na mchana mwema, na huku nikikuahidi tunaona tena katika mchana kwa taarifa zetu zingine za ahidi. Skrini zetu zinaweza kuunganisha au kugawa. Leo hii taarifa nyingi husambaa bila kuthibitishwa kwenye mitandao ya kijamii. Uvumi, habari za uongo na maneno ya chuki vinaharibu uaminifu na kudhoofisha jamii zetu. Kabla ya kushiriki, jiulize swali rahisi: je, taarifa hii ni ya ukweli? Tuthibitishe vyanzo, tukatae upotoshaji, tuseme hapana kwa taarifa za uongo. Skrini zetu zinapaswa kuwa madaraja na si silaha. Kivu News Info inakuita kuwa na uwajibikaji wa kidijitali. Pamoja tuchague umoja, ukweli na amani. Ujumbe huu umetolewa na kuzanishwa na Wizara ya Ulaya ya Mambo ya Nje kwa kushirikiana na Search for Common Grounds.